Irui KTN News. Huku hao ya kijiri, Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula aliwaongoza viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa kuendelea kupaza sauti kuhusu maazimio ya serikali kuu ya kuwatoza kodi wa Kenya kutoka matabaka yote. Wakizungumza katika kanisa la Katoliki la St. Michael's Chaplaincy mkabala na chuo kikuu cha Moi eneo la Kesses County ya Uasin Gishu, viongozi hao walimtia shime rais kutolegeza kamba kwenye masuala ya kusawazisha kodi. Nataka tupewe nafasi. Papo Waloma apewe nafasi. Mheshimiwa rais apewe nafasi, naibu wa rais apewe nafasi. Tutengeneze uchumi. Na mnajua hii uchumi kutengeneza si rahisi. Na vile mjuavyo, dawa ambayo inaweza ponya wewe ni chungu kidogo, si mzuri, haikuangi ati iko utamu. Kwa hivyo lazima tutaita na wa belt kidogo na tufumilie. Tukifumilia mwaka moja, hii maneno yote ya pesa tutakuwa nayo, sababu hatuwezi kuwa tukiitiza mali kutoka ngambo. Hii vurugu, maandamano, sijui nini, we want even you the church to speak about it, because once we finish elections, the most important thing is hao watoto watasoma namna gani, mkulima atatulisha namna gani, amani itakuwa namna gani, polisi wetu wanatulinda namna gani, ili nchi yetu iwe mbele na mstari ya kujenga Afrika Mashariki. Ukwe wa Kenya kwanza ama Azimio? Bora wewe unafanya biashara, ama wewe unafanya kazi, ama wewe unaishi Kenya hii, kila mtu lazima alipe kodi. Hata mimi nalipa kodi yangu. Hata wewe raia unalipa kodi. Ukienda kwa duka kununua vitu iko VAT ndani. Sio ni kodi? Kama umeajiriwa kazi iko pay as you earn. Sio ni kodi? So I think watu waje kubabaika na mimi na kulipa tu, just pay. Wewe finish your obligation. Tukiachana na kiazi